unahitajika. Kumbuka, kuna wenye wanafaa wachinjwe sababu yako. Jitokeze, kuja ni nimekwambia Rafi ipo hospitalini na inafaa uende umnusuru. Kwa kipindi kilichopita siku nne, na tahadhari, usichukue kanda yoyote, ukaonyesha video yoyote sehemu aliyolazwa. Kuna swala ambalo limekuwa tatanishi. Mtume Aziz ameenda wapi? Mtume Aziz ameuawa. Jinete, Sadika anakuhitaji. Sadika anakuhitaji. Unajifanya mjanja unatoroka. Kumbuka Sadika anakuhitaji. Rafu tumemuua. Jilete wewe. Kumbuka Sadika anakuhitaji. Ndiyo, nataka kumshika. Wacha nimlete. Mbona unatoroka? Mlikuwa pamoja, sivyo? Sadika anakuhitaji. Mlikuwa pamoja. Kisaka ni nani? Kisaka tumemuua. Mlikuwa pamoja. Jilete.
Sadika anakuhitaji. Baba ni Sadik. Sadik namleta. Ndio huyu nimempata. Nimempata. Yuko hapa. Acha kudharau baba yangu. Nilete. Kuja kwa Sadik. Sadik anataka kuwaua nyinyi wote. Kaka. Nisikilize. Nisikilize. Kaka. Sadik anakuhitaji. Kanga. Rafu tulisha muua. Ukaua mpaka malaika. Kama utaki kukufa. Sadik anataka damu yako. Kanga. Nisikilize. Sitaki kukuchukua na nguvu. Wacha kukimbia. Jilete. Kaka. Jilete ama nikukujie. Kaka. Jilete ama nikukujie. Kaka.
Unanisikia? Hakuna mahali utaenda. Nitakuwinda mpaka nikushike. Lazima nikupeleke. Lazima. Wewe. Unajifanya mjanja, sivyo? Hii ni siku ya pili nikikutafuta, sivyo? Unajifanya mjanja, hata nikuonyesha ujanja wako unaishia hapa. Ujanja wako unaishia hapa. Wacha nikuambie wewe. Usipojileta kwa uzuri, utachukuliwa kwa ubaya. Isaka tulimuua. Kama tuliua rafiki yako, wewe ni nani? Acha nikuambie. Siku zako zimeisha. Kaka. Tumekutafuta sana. Unahitajika. Kumbuka. Kuna wenye wanafaa wachinjwe. Sababu yako. Jitokeze. Kuja ni Usiniue tafadhali. Usiniue. Naitwa Zakayo. Usiniue. Naitwa Zakayo. Usiniue tafadhali. Usiniue. Naitwa Zakayo. Usiniue tafadhali. Thank you.
ukiwa simama. Sina nguvu kwa mguu. Nafahamu. Ni mwili. Mwili wako chitaka ndio uliokuwa unatumika. Hakuwa wewe. Sadik. Aliotumia mwili wako. Fanya mambo yako. Kia nguvu. Mimi nimekuwa kamera. Kime nini kinaendelea? Mwili wako ulikuwa umetumika na Sadik, lakini usiwe na wasiwasi, maana nimekuja ni kwa ajili ya kukusaidia. Sitaka. Kwa hivi, unaweza fahamu Raf kwamba yupo wapi? Fahamu. Raf anatumika. Wewe ulitumika ni kwa ajili ya kumpinga na kumpiga. Lakini nafahamu hakuwa ni wewe, alikuwa ni Sadik aliyekuwa ameingia ndani yako. Sitaka. Na mtihani na kuongelesha, una mtihani, mtihani wa kwenda kunusuru Raf kipindi kisichozidi siku nne. Umenielewa? Raf yupo hospitalini. Unanisikiza? Nataka kutengeneza kichwa. Ongea. Ndio, nakusikiliza. Nimekuambia Raf yupo hospitalini na inafaa uende umnusuru kwa kipindi kisichopita siku nne. Umenielewa? Ndio, lakini Mtume Aziz, mimi hata sijui nini ilifanyika Raf akajipata hospitalini. Nishakuelezea, hukuwa makini, lakini unachofaa kukifanya saa hizi ni uende umsaidie. Na tahadhari, usichukue kanda yoyote, ukaonyesha video yoyote sehemu aliyolazwa. Umenielewa? Sadik na wafuasi wake wapo ni kwa ajili ya kukutafuta na kutafuta wale wote walio karibu yako. Kwa hivyo, jitie kwenye maombi. Unanisikiza? Kuna swala ambalo limekuwa tatanishi. Mtume Aziz ameenda wapi? Mtume Aziz ameuawa. Na kuongelesha, nisikize. Na unisikize makini. Unasikiza? Nikikuongelesha, inafaa usikize. Mtume Aziz hajafa. Menisikia?
unasema nini? Mtume Aziz hajafa. Naam. Sadik alipotua aliweza kunyakua mwili wa Eric akidhani atamchukua Aziz. Lakini Aziz alitoweka. Wakaenda na mwili wa Eric. Wakaacha Aziz. Aziz ni spirit. Hawezi akachukuliwa hivyo hivyo. Umenisikia? Ndio mtume. Na mtihani mwingine wakwenda kukomboa mwili wa Eric. Maana Aziz huwa anautumia huo mwili. Nisikize. Unanisikiza? Sema nini? Niende nitoe Eric huko penye yako. Naam. Enda ukomboe mwili wa Eric. Maana Aziz huwa anautumia ule mwili ni kwa ajili ya kutekeleza mambo ambayo ametumwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Nakusikiza mtume. Kingine, vita bado vipo. Cha msingi ni tupigane kwa imani. Maswali? Ndio. Liza. Mtume Zima, hapo mahali umesema niende nisaidie Raf hospitalini, mimi nitawezaje kumsaidia wakati yeye inafaa asaidiwe na watu hospitali? Unaanza kuwa mtukutu. Hapana. Raf yupo hospitalini na anahitaji kuhudumiwa, lakini kabla hudumiwe unafaa kumattend, ukamhudumie pia nawe kifedha na vinginevyo. Ni kweli? Naam. Kana iko karibu kwa sababu mmekuwa mkifanya naye misheni moja na nyingine. Nenda ukamsaidie, na tahadhari, baada ya siku nne usipokuwa umemsaidia atakuwa ameuawa. Umenisikia? Ndio mtume. Ndani ya siku nne ukuwe umemsaidia Raf aweza kutoka hospitalini. Ni sawa? Sawa mtume. Swali lingine? Hakuna mtume. Baki salama. Wewe kamera, nini ilifanyika? Wewe Raf, ulipeleka mimi? Hapana. Hebu tuone mwanzo wa alimu pale ulipeleka. Ulipeleka wapi? Nini ilifanyika? Mimi nimetoka wapi? Mbona nimejifanya? Tulikuwa na Raf. Ama ni prank? Raf amezaa kwa amejificha huko. Mimi nikampiga. Hapana. Hebu tutoke hapa. Tutoke hapa Julia. Haya. Una.
Na mbona kuna madamu? Cameraman. Mbona mejaa madamu? Fire. Fire. Fire wewe, fire. Fire, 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 fire. The mighty name of Jesus. Fire. Fire. Fire katika jina la Yesu. Fire in the mighty name of Jesus. Fire in the mighty name of Jesus. Shina katika jina la Yesu. Fire. Fire in the mighty name of Jesus. Fire katika jina la Yesu. Fire katika jina la Yesu. The mighty name of Jesus. Shina katika jina la Yesu. Shindo. Holy Ghost fire. People chaff.